Alright, so niko na jaribu kupita. It's been a while na niko sijapata nafasi kuingia kwenye YouTube. Zaidi tu. I was celebrating kufikia subscribers 1000 ambayo ni kitu kizuri. And if you are following mimi kule kwenye YouTube and we ni moja ya subscribers wangu, but thank you so much. Na it is very important kwamba I'm celebrating this very important milestone kwenye YouTube. Na wewe ukiwa moja ya wale subscriber wa mwanzo kabisa 1000 ambao it's quite a milestone kwenye YouTube. For the past few years nimekuwa nikihost Yesaya podcast na nimekuwa nikitumia huduma ya Simplecast ambao ndiko nilikuwa nina host vitu vyangu. So nadhani kwamba recently let me try to search Simplecast ambako ndiko nilikuwa nina host Yesaya podcast, na kwa kipindi chote hicho sikuwahi kupata changamoto yoyote nilivyokuwa nina host kwenye Yesaya podcast huku kwenye Simplecast. It's such a great platform and kitu kizuri kabisa kuhusu Simplecast ni kwamba ninaweza pia kudistribute kwenye platform tofauti. Simplecast has been a number one tool for me kuhakikisha ninaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na hasa katika kipindi ambacho nilikuwa ninaanza. So kulikuwa kuna option nyingi, but Simplecast ilikuwa inaniweza kuni distributia kwenye Spotify, Google Podcast na Apple Podcast. Kote huko nilikuwa ninapata subscribers ambao walikuwa wananisikiliza kupitia Yesaya podcast, na hosting yangu ambao nilikuwa nimeifanya kwenye Simplecast. Recently nimedrop kwenye numbers of listeners kwa sababu nilikuwa sija host a few podcast ambazo nilikuwa ninafanya at least once a week, so to speak. But now YouTube has introduced podcast features, na nilikuwa najaribu kupitia article hii moja wapo ambayo imeandaliwa kwenye YouTube kuhusu podcasting, na kuna sababu gani ambazo ni nzuri zaidi, na probably unaweza ukaona YouTube inaweza ikawa ni sehemu pia ya kupost podcast zako. So posting on YouTube, kwanza lazima tufahamu kwanza YouTube ina audience kubwa sana, na ukisoma kwa mfano kwenye posti hii ni kwamba kuna over 2 billion active users ambao wanaingia kwenye YouTube na kuhosti vitu vyao. I think kwamba ukipata time nzuri sana ya kuitumia vizuri YouTube, kuna sababu ambazo pia zimeweka hapa kwamba moja itakuwa ni reach. We have a global audience ambayo unaweza ukaifikia kwa kutumia YouTube, na kama nilivyosema hapo juu ni kwamba kuna kama watu bilioni 2 ambao ni active users wanatumia YouTube. Kwa hiyo ukiweka content yako, na kama content yako ni nzuri, basi unakuwa una chances kubwa ya kuwafikia watu wengi zaidi. Pili, kuna monetization strategies ambazo zipo kwenye YouTube ambazo wanazitoa, na pia usiishie kwenye zile ambazo wanazitoa, na I highly recommend kwamba uangalie other options, labda kuwa unafanya kazi ya matangazo kutoka kwa watu wengine ambao wanaweza waka sponsor au waka find something on a niche ambayo unakuwa unaifanya kwenye YouTube. Basi monetization could be one of the game changer kwenye content zako. Na target niche ambayo unaweza ukawafikia watu, zungumza na hao watu ambao wanafanya kazi kwenye area ambayo unaizungumzia kwenye YouTube, kwa sababu ukipata niche utapata audience, na vile utapata watu ambao watataka kufanya kazi na wewe. Another kitu kingine kizuri sana ni audience analytics ambayo unaweza kuipata kwenye YouTube. I think hizi ni sababu kubwa ambazo huyu aliandika article hii alikuwa amezitoa, and I highly encourage kwamba this very valid even to me, na unaweza ukajaribu kuzifanyia kazi. Kwa hiyo there are a lot of things ambazo unaweza ukazidiscuss over here, but
that's not my point. Today we want to talk about how we can create a new podcast kwenye channel yako. Kwa hiyo if you have channel kwenye YouTube, unaweza ukaingia kwenye studio.youtube na mara moja tu unaweza ukaanza kucreate a podcast yako. Unaenda pale chini kabisa nasema you want to create a new podcast. Na kwa create a new podcast kuna option mbili ambazo nimepewa hapa. Kwanza ninaweza nika create a new podcast just afresh, then baadaye ninaweza nika add existing content kwenye hii hapa. Lakini pia ninaweza nika select existing playlist na nikaifanya kwa podcast na moja kwa moja nikaanza kudistribute hizo content. For me, I'll go with create a new podcast na nitaipatia jina hapa ambalo niko natumia pili vile kwenye Simplecast. So nitasema Yesaya Software Podcast. Na hapa ninaweza nikatoa maelezo kidogo. Kama ninakuwa niko faster, ninaweza nikaenda kwenye profile yangu hapa kwenye Simplecast. Try to get something over this one. Okay. Yeah. And let me take this kwa sababu sijataka kwa sababu sijaandaa kitu kingine, so nita copy, then this should be public. Do we have this one? Let me try to find. Okay. So nikishamaliza hapo ninaweza nika create a new podcast na once kimaliza then nipo tayari ku add video kama ambavyo inaonekana hapo. So this will be the first video kwa podcast kwenye Yesaya Software Podcast ya YouTube, na kama itakuwa imeenda vizuri basi don't forget to subscribe kwenye this, kwa sababu nitaposti video nyingi na podcast nyingi. So this will be the first one. Tuonane kwenye video ijayo.